Azim, here. Don't cut. Katika kideka zinichizi, najulikana kama mganga nyangweso. Mganga wakutisha kweli. Sio uongo. Nikiangalia hizi skiri hapa. Hizi mwona hizi. Jemo! Kwa hivyo episode episode ya nane. Nyangweso wacha hiyo uchinga. Nyangweso? Ndiyo. Ndiyo. Unanichifanyo unaongea na nini? Kongono toa viatu. Nyangweso. Toa viatu, wananiambia utoe viatu na urudi kinyuma. Nyangweso. Nifanyie hivyo. Ambaye nitaweza kuongea na Cindy. Jemo. Pamoja na Moto. Ambao walikuwa wanataka mambo na kazi. Hiyo check ilifika Kokoto. Sasa yangu ni ngapi hapo? Hiyo check ilifika ndio. Lakini babu zangu wananiambia nikupe shilingi 5,000 peke yake. Yaani Nyangweso. Sikuwezi kila kitu tu. Tukianza biashara kubwa na mambo ya papo. Sasa mapapo yametokea wapi? Wanasema nikupe shilingi 5,000. 5,000? 5,000 peke. Kwa 200. Ndio. Unaona hapa Cindy anataka kazi. Sabini nimedanganya Cindy ilhali nipate shilingi 1,200. That's Kenyan money. Yeah, 5,000. Sitaki. Patia mamanya mapapo. Hata usipatia mapapo, patia manyanya. Na mimi sitaweza kufanya. Sitaweza kufanya, but kata.